Na kwa ajili ya utumishi wake wakatafuta njia wapate kumzuia na kumwangamiza huyu mgeni huko amepata pata mafanikio. Tutahakikisha haendelei hata kidogo. And because of his righteous way, other people went into conspiracy on how to get rid of him. Wakajipanga kumaliza maisha yake. And they prepared themselves to kill him. Wakamtafuta maeneo yote hawakumpata. They found where in every corner they could not get him. Na wakagundua huyu mtu anaombaga Mungu. And they found that this is a prayerful person. Ikatengenezwa sheria ya kuzuia watu wasome Mungu mwezi mmoja. And the rule was made that people should not pray to their God for 1 month. Atakayeomba Mungu ndani ya mwezi mmoja atatupa kwenye tundu la simba wenye njaa. Whoever who prays into that month, he will be thrown into the lion den. Inaandikwa hivi. It's written. Daniel alipojua sheria imetiwa sahihi. When Daniel knew that the rule was signed. Akaendelea kuomba mara tatu kwa siku. Now he even prayed more 3 times a day. Na wadui zake wakapeleka mashtaka kwa mfalme. And their enemies take the news to the king. Ulisema kwamba mtu asiombe Mungu mwezi mmoja mfalme. And you say that for 1 month nobody should be praying to God. Huyo Daniel unayempenda na kumtukuza tukuza amedharau sheria yako. So Daniel, the one you love, he has broken your law. Sasa hatuna njia, lazima tumhukumu huyu kwa sheria yetu. We don't have no other way, he needs to be judged according to our law. Ndipo mfalme akajaribu kumuokoa ikishindikana. And it's written that the king tried to find a way to save him. Wakakamata Danieli. Daniel was taken. Akatupa kwenye tundu la simba. He was thrown into lion den. Usiku ule vinanda havikulia ikulu. And that day there was no music. Mfalme anasikitika amepoteza mtu wa maana. Because the king was in sorrow because he had lost his hakulala usiku kuja mfalme wa Babeli. He did not sleep overnight. Asubuhi na mapema anaenda kwenye ile tundu la simba wenye njaa. First thing in the morning he went to the lion den. Akamkuta Daniel yuko hai katikati ya simba wenye njaa. He found Daniel alive in the midst of the lions. Mfalme anamwambia Danieli. And the king told Daniel. Daniel yuko hai. Daniel, are you still alive? Niko hai mtumishi. I am alive. King, you may live kwanza long. Kabla ya hapo, before that, wakati anatupa kwenye tundu la simba, before he was thrown into the lion den, mfalme akamsindikiza na maneno haya. The king told him these words. Mungu unayemtumikia atakuokoa na hawa simba wenye njaa. The God who you work for will save you from those lions. Haya maneno anazungumza mpagani asiyemjua Mungu wa Israeli na Mungu wa Yahweh. Those are the words that was spoken by the pagan who does not know the God of Israel. Ndio ilitokea. And that the same happened. Akasema Mungu wako, mfano anasema, kumbe Mungu wako amekuokoa na watu simba wenye njaa. He said, truly your king has saved you from these hungry lions. Akasema mfalme. And he said, king. Sikuwa na hatia mbele yako hata mbele ya hawa simba. I was not guilty before these Mungu lions. Mungu ninayemtumikia amewatuma malaika wake kufunga vinywa vya simba wenye njaa. The God whom I work for has sent his angels to tight up the lion's mouth. Ndio maana niko hai hata leo. That's why I'm still alive today. Sikieni maneno ya mfalme. Hey, listen to the words of king. Daniel, mtumishi wa Mungu, njoo inje huku. Daniel, the servant of God, come out, come here. Daniel hakuwa mchungaji. Daniel was not a Daniel hakuwa askofu. He was not a bishop. Daniel hakuwa mwinjilisti. He was not an evangelist. Daniel hakuwa shemasi kanisani. He was not a diakon. Daniel hakuwa mwimbaji wa kwaya. He was not a choir. Maisha yake yalihubiri na kumtangaza Mungu katika Babeli isiyo mji wa Mungu. His lifestyle preached about the God who the true God in Babylon. Na Daniel, na mfalme mwenyewe anasema huyu Daniel ni mtumishi wa Mungu aliye juu. And the king himself says this Daniel, he is the servant of the living God who is in heaven. Shika mkono jirani yako. Shake your neighbor hand. Mwambie. And tell him, wewe ni mtumishi wa Mungu. You are the servant of God. Bado sijaona kule nyuma, mshike mkono jirani yako. Here on the back.
Shika mkono wa jirani yako mwambie huku na mtikisa tikisa. Shake your neighbor hands. Kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. You are a servant of God. Wewe ni mtumishi wa Mungu. You are a servant of God. Mtumikie Mungu hapa Marekani. Serve God here in America. Amen. Amen. Katika ile ofisi simama kama mtu wa Mungu. In the office where you work, stand up as a servant of God. Kwenye mtu simama kama mtu wa Mungu. Where you live, stand up as a servant of God. Hata kama wewe si mchungaji, even if you are not a pastor, wewe ni mtumishi wa Bwana. Still you are the servant of God. Kupitia wewe Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni, through you the heavenly God, atajidhihirisha katika nchi ya Marekani. Msijidharau ninyi wanawake wa Afrika. Don't look yourself down. Ninyi wasichana wa Afrika. You young girls. Ninyi vijana wa Afrika. You the young men, people of Africa. Mungu amekusudia kutumwatumia. God has a purpose to use you. Kuleta mapinduzi katika taifa hili. To bring the revolution. Ndio maana amewaleta hapa. That's why he brought you here. Ninyi ni watumishi wa Bwana. You are the servants of God. Amina. Amina. Nisaidia tena kumtikisa jirani yako. Hey, shake your neighbor hands. Mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana. Say the servant of God. Mwambie mtumishi wa Bwana. Tell him the servant of God. Mungu akusaidie mtumishi wa Bwana. May God help you, the servant of God. Wanaangalia tu wanashangaa. The others are just looking at me. Even namaliza kuhubiri. That's why I'm about to finish. Mtumishi wa Bwana. Shake your neighbor hands. Mwambie wewe ni mtumishi wa Bwana. You are the servant of God. Mtumikie Mungu hapa Marekani. Work for you God. Simama na Mungu hapa Marekani. Stand with God here in America. Umwonyeshe Mungu wa Israeli hapa Marekani. Show your God in America. I want to pray for the young men who feel they want to be servants of God. Wale wote wanasikia kutumiwa na Bwana. Nilisikia kama Roho Mtakatifu ananiambia niwaombe hawa. All those who has a calling that they want to be prayed to serve God. Kama huna mwito lakini unasikia tu Mungu anataka akutumie kwa njia yoyote. Even if you don't have a calling. Utiachilie mikono ya Bwana na Bwana atenda pendavyo. Even if you don't feel a calling in your heart but you wish that God would finish it. Fikeni wote mnasikia hivi. Come here. Fikeni wote mnasikia hivi. All of you come here. Fikeni hapa in America. Karibisha. To welcome us here. Asante sana kwa kutukaribisha. Thank you for welcoming us. We had a good time here. Tunafika mwisho mwisho wa safari yetu. And we are getting closer to the end of our journey. And thank you for praying for us all the journey that we just took. And thank you for the all the services that we got from here. May God bless all of you. If you are at your house, you are at your house. If someone is at his home, he is at his home. Even if it's a not well furnished house, he still calls it home. And we miss our home. We want to go back to our home. May God bless you all of you. And if we don't meet again here, we will meet in heaven. And hold on to this word that we just gave you. A work on this word that we gave you. And prevent yourself from evil doing. Be faithful to Jesus. Don't let the progress of this country make you backslide. You will be the salvation God brought you here for the purpose. Amina. Amina. Kule Oman tuna binti moja anaitwa Zubeda. They have a girl called Zubeda. Mungu alizungana na yeye kwamba atampeleka Uarabuni. God talked to her that he will take her to the Arab country. She did not know how to speak. And now God started helping her to know the Arabic language. And even English. And later on, God opened the door and she went to work into someone's house in the Arab.
as a house helper. Lakini alikuwa mtu wa maombi sana. He chose a prayerful person. Alipofika kule akaendelea huduma yake ya kuomba Mungu. When she was there, she continued with her ministry of praying. Ndani ya ile nyumba mwenye nyumba kaugua. Inside of that house, the man of that house get sick. Then Zubeda said that I could pray to Jesus and because he tried all means and he did not get well. And Zubeda prayed for him and he was healed. And now Zubeda started to preach to him. And their neighbors get sick and they said that Zubeda can pray for you too. And God uses Zubeda in Oman. Sasa na watu 200 wanaomwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yao. So now there is about 200 people ni Waislamu kabisa. Believe in Jesus. Ni Waarabu kabisa. They used to be Islam. Hata sasa wanafuata ibada zetu kule Tanzania kwenye linki kwenye online. Anawakusanya Jumapili asubuhi kwenye ibada. And now every Sunday they worship online. Africa ni tumaini la dunia. Africa is the hope of the world. Africa ni tumaini la ulimwengu. Africa is the hope of the world. Africa msijidharau. African, do not look down. Bwana atawatumia katika viwango vya juu. God will use you in the mystery of the way. Just be faithful to him. Stand in faith. Stand in faith. And live a prayerful life. And the God will use you even here in America. May God bless you all. Stay with Jesus. If we don't meet on earth, we will meet in heaven one day. May be blessed by Jesus. Once again, I say thank you for your work. Welcome in. And may God bless you all. Amen. Amen. Amen.